Na mtazamaji, karibu sana kwenye upande wetu wa pili wa tamrini. Jina langu ni Kasichana Masha, mwenzangu anayenisaidia mahojiano haya kwa lugha ya ishara sio mwingine bali ni Ann Wangeshi. Leo mtazamaji, itakuwa tunazungumzia swala zima la wale wakimbizi wa ndani kwa ndani, ama ukipenda tunawaita IDPs, internally displaced persons. Mwaka 2007 wakati wa uchaguzi wa rais, kulitoka na vurugu wakati huo, baada ya matangazo ama majibu matokeo ya uchaguzi huo kutangaza, kukawa na vurugu, na kuna baadhi ya Wakenya katika maeneo mbalimbali ya inchi, maeneo ya Nyanza, maeneo ya bonde la ufa kule, waliweza kutatizika sana na hata kupoteza makazi yao. Wengine walipoteza maisha, wengine wakapoteza familia wanajamii wao. Na siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni mkurugenzi wa kundi la hawa wakimbizi wa ndani kwa ndani eneo la kule la Nyanza, ambao kufikia tangu tunasema ni zaidi ya mwongo mmoja sasa hivi, na baadhi yao ama wengi wao hawajaweza kupata fidia yao kutokana na zile hasara walizopata kutokana na vurugu hizo. Bwana Eric Oyugi, karibu sana kwenye station yetu ya KBC Channel 1. Tutaanza tu na swala zima la huu muungano wenu, mkoa wa Nyanza. Mulianza lini na ni jambo gani ambalo liwapatia motisha na nyinyi kuweza kuanzisha muungano kama huu? Asante. Kwa majina naitwa Eric Oyugi, ni Director Nyanza Western Kenya Caucus. Director Nyanza Western Kenya Caucus. Nyanza Western Kenya Caucus ni muungano ambao inabeba karibu counties zote nane kutoka Nyamira, Kisii, ukikuja mpaka Trans Nzoia. Muungano huu tuliweza kuanzisha hapo miaka minne iliyopita, na tulipoanzisha tulianza kama kamati tu ndogo, kwa sababu watu ambao vile Waswahili wanasema tafustaya achoki. So mtafutaji achoki, tuliweza kukuja pamoja na tukaweze kuanza kujiuliza tutafanya nini, kwa sababu serikali waliweza kutoa ridhaa, lakini walitoa ridhaa ya shilingi 50,000 ambao ilikuwa ni kama asilimia kama ni asilimia 5 au 7 ya waadhiriwa. So hiyo pesa haikuwa ikitosha, na watu pia hawakupata pesa. So baadhi ya watu wengi ambao waliweza kubaki waliweza kujiuliza, je, itakuwaje? Na hata hiyo 50,000 yenye tulipata inatosha? Kwa sababu tunapokumbuka ya kuwa wakati wa vita ilipotokezea, kuna watu ambao walipea ahadi shilingi 1,400, lakini ilipokuja wakati wa ridhaa wapande wa Nyanza pamoja na Western, tuliweza kupewa tu shilingi 50,000 ambao pia ilipeana watu kwa watu wachache vile nimesema. So tulipokaa chini tukasema tutafanya nini, so ndio tukaamua ili tukaweze kuandika petition iende bungeni. Na kwa sababu tuliangalia kila mbinu, lakini tukiliamua kufuata njia ya sheria, ili tufuate sheria kulingana na vile sheria ya Kenya inasema. So hatungeweza kuenda barabarani, ambao sio madhumuni yetu, na tuliweza kuanza moja kwa moja kuenda kuandika petition, na tuliweza kupeleka bungeni kupitia mheshimiwa wetu honorable Nyikal. So tulipopeleka bungeni ya kwanza ilienda, lakini kwa sababu kulikuwa ni karibu sana na uchaguzi, uchaguzi uliweza kukaribia, so haikupita. Baada ya uchaguzi, ambao sasa ni bunge mpya, ambao bunge huu ambao tunayo, tuliweza sasa kuipeleka mara ya pili. Tuliweza kufanya corrections zingine dogo dogo tu, mabadiliko kidogo. Alafu tukapeleka tena bungeni kupitia mheshimiwa Nyikal. Na nashukuru kwa sababu wakati tulipeleka iliweza kubalika bungeni na ilisomwa, ikapeleka kwenye kamati, na kamati waliweza kukuja mashinani na wakaweza kukutana na waadhiriwa, na kweli waliona yanafaa, kisha wakakuja wakaandika ripoti, na sasa hivi tuko na ripoti ambayo iko mbele ya serikali ambayo inafaa ikaweze kuwa implemented. So bunge wanafanya kazi pamoja na serikali, kwa sababu tuko na implementation committee ambao pia ndio wanaita serikali, wanauliza mmefika wapi. So wanafanya kazi pamoja kwa pamoja. So kwa saizi petition yetu ambao ni ripoti saizi iko mbele ya serikali, ambao tunatarajia wakati wowote wakaanze kufanya implementation. Naam. Na tuko na wakimbizi wangapi wa ndani kwa ndani hapa nchini Kenya? Nchini Kenya tuko na wakimbizi kadhaa.
kwa sababu vile unavyoelewa ni kama kila uchaguzi na hata kabla ya uchaguzi kuna wakimbizi ambao wanatokezea. Kuna wengine pia ambao kama mafuriko ya maji pia walikuja. Hawa ni wakimbizi. Alafu kuna watu ambao pia walitolewa kwao kwa sababu ya vita kama kule Baringo. Hawa ni pia ni waathiriwa. Alafu pia kuna 2002 ndio tulianza kuwa na wakimbizi ya kwanza Kenya. So hawa pia wako. Na kila elections tumekuwa na wakimbizi wa ndani kwa ndani. Lakini ile ambayo ilipiga nchi ya Kenya zaidi ni ile ambayo ilikuwa 2007, 2008. Ambao ndio hii sasa tunaongelea leo. Ni miaka karibu 16 zilizopita. So hawa ndio walikuwa wengi na tena ndio ilikuwa ambao ilikuwa ni mbaya sana katika taifa la Kenya, ambao tunasema ya kuwa kama tunaweza tukalipwa itakuwa nzuri. Kwa jumla nitaongelea tu kwa kuhusu Nyanza na Western. Kwa kijumla tuko watu 84,597 na hawa ni watu ambao tuliweza kupata kwa sababu tulipopeleka petition bungeni lazima upeleke petition pamoja na majina ya hawa watu waathiriwa. Na baada ya kupeleka petition wengine pia sasa ndio tunaanza kupata. Lakini hatuwezi tukachukua mtu yoyote kwa sababu jina haikuwa imeenda bungeni. Kama tungepata kwa mapema ingekuwa sawa, lakini kwa sababu tulishapeleka jina bungeni inakuwa ni vigumu. Lakini ikifunguliwa tu hivi kidogo utapata watasidi hata hiyo namba kwa sababu wako wengi. Na tupate tu kwa kifupi taswira ya maisha huyu mkimbizi wa ndani kwa ndani ya koje. Pale kijijini, wanaishi maisha ya kivipi? Maisha yao yako vipi? Je, wanaweza kupata huduma za serikali vilivyo? Maisha yao yako vipi? Asante. Ni swala nyeti. Nimeweza au nimebahatika kutembelea au waathiriwa. Kutoka Kisii, constituency zote karibu 10 nimezitembea. Migori, nimetembea Homa Bay, hadi Siaya, nimeenda mpaka Trans Nzoia. Watu wanaishi katika maisha babaya. Uchochole, kimekithiri. Na tunapoongea kuhusu maisha kama haya, kwa mfano kuna mzee ambao ni ukiongea kuhusu IDPs lazima hiyo mawazo yako ikuje kwake, ambao anaitwa mzee Ndege. Mzee Ndege anatoka pale Karachuonyo Kobala. Mzee aliweza kuzika watu wake 11. Na wakati alizika watu wake 11, mzee alipewa shilingi 10,000 peke yake. Hao wengine aliweza kuzika kupitia mkono ya marafiki na well wishers waliweza kukuja. Lakini tangu azike, mzee amezidi kuwa nyumbani. Watu walikuja, lakini majabu ni kama hata kama watu walikuja pia kumsaidia, ile pesa yenye alisaidiwa nayo wakora watapeli waliweza kuenda tena wakachukua kwa njia mbaya karibu shilingi 1,300. Na mzee saizi amebaki katika hii maji ilipokuja pia kwa sababu wa karibu na bahari aliweza kuchotwa na sasa ako karibu saizi kanisani. Ukimwona ajapona, hata maisha yake kiakili pia haiko sawa. Tunajaribu kumpea counseling ili akaweze kurudi katika maisha yake. So ukiangalia maisha ambao wanaishi ni maisha duni. Juzi nimebahatika kutembelea watu ambao ni waathiriwa ambao pia nitasema wakimbizi kutoka Kenya ndio, lakini waliweza kukimbia mpaka Uganda. Watu walipoenda Uganda walipojaribu kurudi Kenya wakakataliwa kwa sababu watu wanasema sasa nyinyi mmeenda Uganda nyinyi sio so wamekaa katika ile maisha. Ukitembea kule uwezi ukajua kama huo ni mama mzee, ni msichana, ni mtoto, kwa sababu ile hali yenye wanakaa uwezi ukajua ni nini. Wanakaa katika maisha ya taabu. Alafu manyumba unakuta mtu mzee tu, mzee kabisa karibu 70. Amepewa kasehemu kadogo, lakini huyu mtu amemweka kama mtumwa wake. Enda unilimie, usiponilimia nitakuhamisha. Sasa anafanya kazi ya kulima, alafu ndio akuje pia atafute watoto wao mpaka saa hii miaka 15. Unajua mtoto wa miaka 15 wengine hata saa hizi inafaa wawe wamemaliza form 4 wanaenda. Lakini inabidi waolewe kwa mapema. Na wanapoolewa kwa mapema, hata vijana pia wanapooa kwa mapema, vijana actually hawaoi. Lakini hawana ID sawawize wakatambulika. Kwa sababu watambulike kule Uganda na Kenya pia wakikuja wanakataliwa. Na hata hizo services zetu kama CDF na mambo kama hayo. Na umesema kukataliwa, kama ninaweza kukataliwa na nani? Unapozungumza sana wanakataliwa na wa Kenya. Kwa sababu najua walienda Uganda. Sasa wanarudi nyumbani. Na wanaporudi nyumbani
hawana pali pa kuita nyumbani, kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye mashamba zale makubwa makubwa. So wakati wa vita ilipotokezea, hao wenye mashamba waliamua kuuza, so wakabaki akiwa hawakona mahali pa kuenda. So wakikuja ndio wanasema nyinyi hatuwatambui, kwa sababu miaka pia zimeenda. Sasa hawatambui, sasa hawajui wakae ni wa Kenya ama wakae ni wa Uganda, lakini ukweli ni kuwa ni wa Kenya. Kupata services za huduma kama CDF na hizo zingine pia ni vigumu. Lakini maajabu ni kuwa wabunge wakati wanatafuta kura wanaenda mpaka huko, wanawarai, na wao wazee wenye walikuwa Kenya walitoka wakiwa na ID, wanaambiwa kujeni mpige kura, tutawapea tutaona vile tutawapea makao. Wanakuja wanapiga kura, lakini baada ya hapo mambo kumenyamaza. Nashukuru kwa sababu juzi nilibahatika kuenda katika ofisi ya County Commissioner Trans Nzoia, na tukawa na mazungumzo ambayo yalifana sana. Na tulipokuwa na mazungumzo, County Commissioner alisema alifuad kwa Ministry of Interior, na yeye anaongoja kwa Ministry of Interior ili wakaweze kusema hao watu warudi, na wakoradhi hao watu wakaweze kurudi. Na pia governor wa Trans Nzoia pia anasema wakati commissioner atamueleza tu ya kuwa tafuta shamba kwa sababu ya hao watu, akoradhi. So serikali kuu ndio wanaweza wakatatua hili jambo. Ili tutoe wa Kenya kule Uganda, warudi Kenya, wakaweze kuhesabika kama wa Kenya. Na pia watusaidie katika uchumi ambao pia tulikuwa tunaongelelea leo. Lakini bado nikirudi kwa hilo swala lako Bwana Eric, ni kwamba kama ulivyoweza kusema kwamba kuna hizo tetesi kwamba baadhi ya viongozi huenda hadi kule kwenda kuomba wale kura, kwa rai waombe kura na kuahidi mambo mengi tu mazuri mazuri kwamba wataweza kuwarudisha na kuwapatia sehemu za kukaa. Kama wale ambao ndio wanafaa kuwa wakombozi wao wameweza kuwasaliti kwa hatua kama hiyo, je, ni nani atakuja kuwakomboa hawa watu? Ni swala gumu, kwa sababu siasa ni siasa na siasa si hasa. Na mwanasiasa utafuta ya leo, ya kesho ajuae ni Mola. So watakutumia kwa saizi upate, lakini akishapata basi atakuwa amekusahau. Ndio kwa maana sasa sisi tulipokuja kama Nyanza Western Kenya Caucus tunaweza tukaangazia mambo kama haya. Mbunge alishafanya kazi yake bungeni na aliweza kupitisha watu wapate ridhaa. Lakini sasa serikali kuu sasa wachukue initiative kuhakikisha ya kuwa watu wamerudi, kwa sababu hata kama bunge angezungumza ndiye atazungumza, lakini beye bado ana nguvu, nguvu bado iko na serikali. Sasa serikali ndio wanaweza wakachukua jukumu wazungumze na serikali ya Uganda ili watu wakaweze kufanya nini, kurudi, kwa maana ni watu ambao tunawajua na tunaweza tukaenda, tunaweza tukawahesabu ni huyu na ni huyu na ni huyu. Naam, ukiangalia maisha ya hawa watu kama vijinsi ulivyotupatia hiyo taswira, ni kwamba hata watoto wao kwenda shule ni changamoto kwao pia. Sio wale tu ambao wako nchi jirani, lakini hata wale ambao hawana makao hapa hapa tu nchini. Na ukiangalia serikali yetu inapigania sana swala la elimu. Watoto vijana waweze kuelimishwa ili tuweze kuboresha maisha yao ya usoni. Kwa hawa ambao bado maisha yao hayajaeleweka, hawana hata mahali kwa kukaa, bado ni changamoto kwao kupata elimu ni shida. Je, hii iko na athari gani kwa kizazi chetu cha baadaye? Asante, wacha nianze kwa nyuma kidogo. Wakati wa baba zetu au babu zetu walipokuwa kipigania uhuru, waliweza kupigania uhuru kwa sababu mambo matatu. Ili tukaweze kuwa na maisha bora ambao ni mambo ya hospitali, afya bora, na pia tukaweze kuwa na elimu ya kutoa ujinga, na pia tukaweze kupata chakula. Na haya yote ya kukatia katiba. Na ukiangalia katiba inaongea about mambo mahali ambao watu wanaweza kaa. So serikali wako na jukumu la kuhakikisha ya kuwa Mwanakenya, kila Mwanakenya awe na pahali ambao anaita nyumbani. Na pia serikali wako na jukumu ya kuhakikisha ya kuwa kila mtu ako na afya, hospitali au sanati hospitali zimewekwa, na kila mtu akaweze kuenda hospitalini kwa njia ambayo ni nzuri, wakaweze kupata huduma. Na pia kila Mwanakenya akaweze kuenda shule ili akaweze kupata elimu ili akaweze kujikidhi katika maisha yake ya kesho. Lakini unakuta mambo kama haya sehemu kwingi bado tuko na shida, kwa sababu kuna wengine hawana makao kama saizi tunavyoongea. Kuna wengine hawana makao,
kuna wengine hawana elimu kama hawa wenye wako pande ile ya Uganda, mm-hmm. na kuna wengine pia hawana services ambayo inafaa. Unajua serikali ndio ni serikali, mm-hmm. lakini pia wanataka waoneshwe watu wako wapi. Ndiposa leo hii tumekuja ili tuwaeleze serikali ya kuwa hawa watu wako sehemu fulani. Kwa mfano, nikirudi sasa kwa hawa wadhiriwa. Wakati ambao watu waliweza kuumia, kuna watu walikuwa na manyumba zao, walikuwa na biashara katika towns mbalimbali, Naivasha, Trans Nzoia, Kitale, sehemu mbalimbali. Lakini kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokezea, mpaka wa leo zile shamba zao ziliweza kuchukuliwa na watu ambao ni natives wa hapo. Na pia kwa sababu ya trauma yenye walipitia, ni vigumu hata warudi. Na hao watu waliporudi nyumbani wakakaa, hawana shamba, hawana nyumba, wako tu, na akiwa wamechanganyikiwa, watu kukutana na hao wamechanganyikiwa. Na huyu ni mtu mwenye alikuwa na mali zake. Wamefika nyumbani hawana makao. Serikali hawajashughulikia mambo kama haya, uhakikishe ya kuwa wewe mtu hata ile nyumba yake yenye iliweza kubomolewa at least amepata hiyo shamba. Sasa hizi wengine ndio wamechukua. Kuna wengine pia walikuwa mjini, lakini walipofika nyumbani, kwa sababu ya kukaa hali ya town, watu wako na changamoto tofauti tofauti. Kufika nyumbani wanakuta kama shamba yao ilishagawa, wengine wameuza, sasa wamekaa tu wako kwa center. Sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu mashemeji au watu nyumbani waliuza mashamba na watu wengine ndio wanaishi. Sasa wana pale pa kukaa. Watu pia wako. Unaona? So ni jukumu la serikali kupitia sauti yetu ambao tunaongea, wakaweze kuchukua initiative kuhakikisha kila mtu ambao aliadhiriwa apate haki yake. Na kama aweze wakatatua pande hiyo, pia kupata kupita ridhaa ambao tunataka na tunauliza, pia wakaweze kutoa hii ridhaa ili hao watu wakaweze kununua angaa shamba na wakaanze kuanza maisha yao upya. Kwa maana maisha hadi wa leo, hata ukirudi kuja mashinani, haijai kuwa sawa. Kwa mfano, niko na mama mmoja, ni mfano tu, niko na mama mmoja. Huu mama anatoka pale hapa Kisii. Huu mama alikuwa na duka kubwa sana hapa Sotik wholesale. Huu mama alipo wakati wa skirmishes, huu mama alivamiwa na wanaume karibu watatu. Mama alikuwa raped na Saidi, mama akapewa ugonjwa. Huu mama aliweza kutoka Sotik kama ajui penye anaenda. Sasa amefika Kisii. Alipofika Kisii, ajui ataanza maisha kivipi. Ugonjwa ndio uko naye kwa mwili, duka yako na mali yako yote, sijui kama utakuwa unakuwa na stress ya ugonjwa, utakuwa unafikiria duka yako, utakuwa unafikiria maisha yako yenye ulikuwa naishi, ama utakuwa unafikiria nini. Juzi nilipokutana na huyo mama, ukimwangalia hata kiatu yenye alivaa, ni kama zile zinauzwa hapa sokoni za shilingi 10-10. Na hata kama alinunua, ni kama alipewa, kwa sababu maisha sasa haiwezekani. Juzi akaniweka kwenye WhatsApp group kwa sababu ni mgonjwa. Unaona, hawezi. Ni ugonjwa ambao inafaa shilingi 1000, lakini hawezi. Hawezi. Sasa watu kama hawa ndio watu tunaongelelea. Kuna moja juzi iseme tulimzika mwezi mmoja iliyopita, mama aliweza kurepiwa, na baada ya kuwa raped, mama akapata fistula. Sasa akiwa anatembea, anaenda kwa bahari kuchukua omena, anajifunga ile napi ya watoto, anatembea akienda kuleta omena, anakuja kuuza, kazi yake ni kuenda kubadilisha kwa sababu maji unatoka kila saa. Huu mama alikufa kifo cha uchungu, because wakati alikuwa nakufa, akawa anatembea kwa mguu. Lakini sauti alikuwa natoa tu ni kama serikali wangetupea fidhaa, maisha yangu na watoto wangu wangekuwa sawa. Hatimaye mama huyu tuliweza kumpoteza. Na hata yeye pia ako na haki bado, na kwa sababu watoto wako. So maisha yenye hao watu wanaishi ni uchungu ukiona. Hapa niko na picha ya mzee anatoka Trans Nzoia. Mzee ako na lisasi kwa mguu hadi wa leo. Na ukiangalia hiyo undo ni kama ni fresh. Na ukiona ni mtu alikuwa sawa tu, but wakati alikuwa anatoka mlimani pale akibingirika, wakamweka bunduki, wakaweka ya pili, na sasa maisha yake iko hivyo. Na ukikutana na wao, hata wewe uweze kukaa, kwa sababu lazima ustahimili, kwa sababu hata wengine hata kuoga ni gumu. So maisha ya huko ni kwa hivyo, kumaanisha kwamba swala la msongo wa mawazo
ni tatizo kubwa kwa hawa waathiriwa, kumaanisha huduma za afya ya akili zinahitajika kwa mno au kwa wingi sana pale. So nyi kama shirika mnatoa msaada wa aina gani kuhusiana na swala zima la afya ya akili kwa hawa waathiriwa? Sisi kile ambao tumeweza kufanya, kwa sababu tumetembea kila county, na tunapoongea na wao, kwanza kabla tujaanza kuongea kuhusu mambo ya ridhaa, cha kwanza kila kitu huanza na neno la Mungu. Tunaweka Mungu mbele, na unakuta huyu mtu wakati ambao unamhubiria, kwa sababu tuko pia na kikozi ya wachungaji, tunapohubiria na tunapowapea counseling, unakuta at least mtu sasa sura yake inaanza kurudi. Na nashukuru kwa sababu tangu tuanze tunaona kama wengine wameanza kujimudu kidogo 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 kidogo, at least kuna hope ambayo inaingia. Lakini hata wakati huu vile tunavyoongea, najua kuna watu wengi sana wamekaa mahali wanatutazama, lakini ile kitu pia wanajaribu kuona, ndio mmetupea hope, hii mambo ni inaenda hivi, at least maisha yetu ikaweze kuendelea vizuri kiafya, tunawashauri wakaweze kuona madaktari, hivyo hivyo. Lakini hii ridhaa itakuwa lini? Na hata saa hizi nikitoka hapa, hiyo nitaulizwa, director umeongea vizuri, lakini watatu compensate lini? Hiyo ndio swala ambao wameweka tumaini lao kwa kwa sababu akiangalia kushoto hakuna kitu, kulia hakuna kitu. Sasa ile tu amewekea macho yake kabisa, serikali watupee angalau tuanze maisha. So hata kama unaongea naye, lakini unaona yeye anataka tu ile pesa kidogo ambayo serikali inafaa watu. Lakini hao waliopo hapa nchini wapo na vitambulisho? Yeah, wote wako na vitambulisho. Oh, naam, kwa sababu hata pia serikali sasa hivi inajaribu pia kufanya zoezi zima la usajili wa hii huduma fundi mpya ya huduma za afya ambayo inakuja sasa hivi, ama bima mpya ya afya. Na kwenye mojawapo ya manufaa ya hii bima ni kwamba kuna kipengee kimoja pale wametaja kuhusiana na kushughulikia ama kugaramikia afya ya akili. Kwa hivyo pia tuzidi kuwahimiza hawa wakimbizi pia waweze kujiandikisha ili waweze kupata huduma kama ile. Ni kweli. Tunajaribu, unajua sasa ni jukumu letu. Naam. Serikali wakisema na tumesikia hii inafaa, tunawaeleza. Naam. Lakini pia serikali watambue kitu kimoja. Ndio kuna watu ambao inafaa watembee. Lakini yule anatembea tu, aikutana na mtu atakwambia. Lakini ajui specific people ana target akina nani. So pia tunasema serikali kama wanaweza katambua, kama sisi ambao tuko, tushirikiane. Ni rahisi sana tufike kwa hao watu, kwa sababu tunawajua penye kila mtu hapo. So kuna kazi zingine ni nzuri, lakini hao watu pia, kuna wenye walikuwa walimu ndani. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi kwa idara tofauti tofauti, na hao watu pia wanaweza wakafanya. So ukiwashirikisha unakuta hii kazi inakuwa rahisi sana. Na nafahamu kwamba kuna kiwango fulani cha fedha ambazo huwa hutengwa kuweza kusaidia watu kama hawa. Unadhani kwamba pesa hizi zinazotengwa, je, zinatumika vilivyo kuhakikisha kwamba hawa watu maslahi yao yanashughulikiwa na kwamba wanaweza kuishi maisha kawaida na kufurahia maisha na manufaa yale ya kawaida kama Mkenya mwingine wa hapa nchini? Swali nzuri. Leo hii tunaenda kuona mambo ya budget bungeni. Na kweli pesa zinatengwa katika kila idara. Baada ya mwaka mmoja ukikuja kuangalia hii pesa ilifanya nini? Unakuta hata ile kazi ambayo ilifaa wakuje wafanye haijafanywa, lakini utaambiwa pesa imeisha, haiko kwa hiyo ofisi, hata katika hiyo idara. Pesa ya Kenya iko, na mimi najua pesa iko Kenya hii, si ati pesa hakuna, lakini hatuna priorities. Utakuta pesa itapangwa, hii itaenda hii idara, lakini mfuko ya watu ndio inakuwa ni hiyo idara, na watu ni wakali, awafanyi ile kazi ambayo inafaa wafanyi. Kama serikali wangekubali wa implement hizi vitu ya kuwa tukitoa siringi 1,050 inaenda kufanya kazi fulani, kwa mfano tumetoa siringi 1,100, tunataka kuona shamba fulani imelimwa, imepandwa, tumevuna, ifuatilie hiyo mpaka hiyo pesa ifanye kazi, mpaka tutoe shamba chakula kwenye shamba ikuje kwa kwenye gala na tuhesabu hiyo, tuta Kenya tutakuwa tumepona. Lakini unakuta unapewa pesa siringi 1,100 iende kwa hii shamba ilime, lakini badala itoe mahindi itakuwa inatoa
maragwe gunia mbili na hizo zingine zimeisha. Na watu wezi ukafuatilia. Na kuna mtu anafuatilia. Mm-hmm. So corruption is the problem in this nation. Mm-hmm. Kama tunaweza tukadeal na hii mambo ya corruption, Kenya hatuwezi tukatafuta hata msaada kutoka nje. We have money. We have people. Kenyans, they are generous people. Tutatoa ushuru. Lakini hii ushuru itafanya ile kazi ambayo inafaa ifanye. That's the question. Naam, mm-hmm. Na endapo pesa zitakapotolewa za kufidia hawa watu, kama ulivyonitajia kwamba kuna baadhi ya waathiriwa wengine hawana hata vitambulisho. Je, mtaweza kuwafikia vipi na kuhakikisha kwamba wao pia wamefikiwa na wameweza kupata fidia yao? Na mbali na hilo, wapo wengi ambao bado hawajaweza kutambuliwa. Wako mitaani wamejenga sehemu mbalimbali, wengine bado wanaendelea kuvunjiwa manyumba yao katika sehemu mbalimbali. Je, hawa mnaweza kuwafikia vipi? Na endapo hizi pesa zitakapotolewa, wale ambao hawana vitambulisho, mtaweza kuwafikia vipi kuhakikisha kwamba pia wao wameweza kupata haki yao? Kwanza wale ambao hawana vitambulisho ni vijana. Wazazi wao ndio waliadhiriwa. Lakini sasa watoto wenye walienda pande ile ndio hawana vitambulisho. So tunahesabu mzazi. Hatutaweza kuhesabu watoto. Ingawaje ni wa Kenya. Kwa nini mnafanya hivyo? Ni kwa sababu huyu mtu hata ukimhesabu ndio ni mtoto. Naam. Saizi amefikia umri ambao inafaa awe na kitambulisho. Lakini wakati ridhaa ikitolewa, utampea kivipi, njia gani? Kwa sababu hata kienda kwenye benki, benki watahitaji kitambulisho. Sasa inabidi mzazi ndio tumtambue, kwa sababu mzazi ndio pia alipata shida. Na mtoto sasa pia amefika katika hiyo umri ndio. Lakini sasa ni mzazi yule ambao alipata shida, yule ambao alijiandikisha kwenye chief, ndio tutaweza kumsaidia. Na kama mtoto angekuwa na kitambulisho kama hawa, basi hiyo swala tungeweza kusungumza na bunge. Ili bunge waone vile wanaweza kusaidia. Lakini hawakuwa na vitambulisho. Na pia kazi ya kutoa mtu kutoka nchi nyingine na kuleta Kenya inakuwa ni kazi. Lazima serikali wakaweze kufanya hiyo. Lakini hadi wa leo bado. So ni wazazi wenye walikuwa walitoka ndio hawa tutakuwa tukewaangalia. Lakini hawa wenye walienda kama watoto kidogo itakuwa ni vigumu. Na ni swala hilo inaweza tatuliwa tu na serikali. Kwa maana serikali ndio wanaweza kutambua ya kuwa sasa wameattain umri ya kupata vitambulisho, tuwapee vitambulisho. Na pia kama itakuwa ni vizuri, wanaweza kaamua pia hawa watu pia waongeze kwenye nambari ambayo tunayo, ili pia wapate jinsi ya kurudi na wapate makao na maisha yao pia endelee, kwa sababu pia wameoa. Na huu mwezi tunasherekea ama tunatambua wakimbizi hapa nchini. Ni mwezi ambao tunatambua changamoto ambazo wakimbizi wa ndani kwa ndani na hata wale ambao walitoka nchi zingine jirani na nchi zingine, tunaweza kuwatambua changamoto ambazo wanapitia za maisha yao kila siku. Tarehe 20 ya huu mwezi wa Juni tutakuwa tunaadhimisha hiyo siku ya wakimbizi. Mko na wito gani kwa serikali? Ni mambo gani ambayo mngetaka yaangaziwe zaidi tunapokaribia hii siku, ama hii siku inapofika? Mnatarajia serikali izungumzie ama iangazie masuala gani kwa undani zaidi kuhusiana na wakimbizi wetu wa hapa ndani kwa ndani? Tuko na wakimbizi ambao ni hapa kwa ndani kwa ndani. Alafu na kuna wenye wamekuja kama wenye wako pale Kakuma refugee camp. Alafu sasa tuko na Wakenya ambao wako nje. Wote tutawaita watu ambao ni wakimbizi. Lakini serikali kwanza, tunapodumia wenye wako ndani, tulete wenye wako nje. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, wenye wako hapa ndani nyumbani, tuhakikishe ya kuwa tumeanza mambo ya kuwapea ridhaa, ili pia waizi kama wako nyumbani. Kwa sababu ili swala ni kama itatoka kwenye mkono hata ya serikali. Kwa sababu saizi unapoongea kuhusu waadhiriwa, unakuta maji juzi ilikuja, mafuriko, watu waka chotu hata hapa Mathare na sehemu zingine, wanaozidi kuongezeka. Wanazidi kuongezeka. Na watu wote wanataka ridhaa kutoka kwa serikali. Kuna Act of Parliament kuhusu the IDP Act. Kama serikali wanaweza wakatoa hiyo kitu kwenye sanduku penye waliweka, na ikaweze kuwa implemented, hii mambo ya wakimbizi wa ndani kwa ndani itakuwa imeisha. Kwa sababu inapotokezea, watakuwa na respond immediately.
Lakini hii wanawacha mpaka watu waanze sasa kudemonstrate na watu wafanye nini ndio sasa wakuje wakimbilie. Hii kitu iwe ni janga ambao ikishika Kenya, waadhiriwa wametokezea, wanakimbia ili wasaidie, wa rescue ah, watu kwa haraka wafanye ridhaa, watu warudi katika maisha yao kwa haraka. Kwa sababu hakuna mtu mwenye aliandika barua au ilikuwa ni tamanio lake akaweze kuwa refugee au akaweze kuwa mwadhiriwa. Tulijikuta tu ya kuwa tuko. And now we have the government. People are dying. What do we do? Sasa ni wakati wa serikali wakaweze kuhakikisha ya kuwa wametoa fidia kwa hawa watu ili watu wakaweze kurudi katika maisha yao. Labda jambo lingine nikiongeza kidogo. Bunge wakati ambao waliweza kupitisha, na hii kitu sasa iko katika mkono ya implementation committee. Tunauliza serikali kupitia ofisi ya internal security. Hawa ndio wana hii jambo iko kwao. Wahakikishe ya kuwa wamefanya kazi yao kiusahihi. Na pia sisi pia kama caucus tuko na yale ambao tumeweka kulingana na experience ambao tumekuwa nayo huko nyuma. Kwa sababu tumekuwa na watu ambao ni watapeli. Hata saa hizi vile ninaongea na wewe wanaiangalia na wana pick point hapa penye naongea, wanaenda kutapeli naye watu huko huko nje. Na wanachukua pesa mingi 500, 1000 wanaenda nayo na hakuna kitu wanafanya. Serikali wakaweze kuangalia hao watu, hao watapeli. Na wawekwe pale ambao inafaa. Kwa sababu mtu kama ni mtapeli si anafaa awekwe jela. Yes, uwezi ukawacha mtu anatembea kama kuna wengine Migori. Wanasanya pesa wanaenda mpaka to the offices hizi za administrations. Na unakuta wana, kwa sababu watu wajui ni gani ndio gani, wana take advantage. Kuna wengine Trans Nzoia. So hawa watapeli, serikali wajue ya kuwa hawa watu wanasidi kuleta au waadhiriwa katika hali ya uchochole saidi. Tukiwa tunamalizia huko na dakika moja, tizama kamera yako uweze kuzungumza na yule mkimbizi wa pale Nyanza. Sasa hivi wamekaa na kutazama, kuna wale wa Kisii wanawategemea nyinyi ndio kama wakombozi wao, sasa hivi nyinyi ndio watetezi wao. Zungumza na wao, mko na jambo gani la kuatia moyo siku ya leo? Asante. Nashukuru kwa sababu juzi tu on Friday niliweza kutembelea bunge na tukaongea na kamati ambao ni implementation committee na tuliweza kukubaliana kwa mambo kadhaa, na wiki hii au wiki ijayo tutakuwa na kikao ambao labda itajumuisha pamoja na serikali na tutasungumza faragani ili tukaweze kupata jibu kamili. Lakini kulingana vile tuliweza kusungumza, kuna matumaini na bado tunauliza serikali ya kuwa wajima makinike ili watu waadhiriwa wakaweze kupata haki yao kwa haraka, kwa maana tunapozidi kuongoja huo umeza matumbo kabisa. Na watu wanazidi kuenda, watu wanazidi kuadhiriwa zaidi. Naam. Na sisi tunawatakia kila laheri. Asante. Asante sana Bwana Eric Yugi kwa kutenga muda wako kuweza kuungana nasi mchana wa siku ya leo. Lakini pia shukrani za dhati kwako mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako na nafasi yako kuweza kunitizama na kutizama mahojiano yetu. Kasichana Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ishara amekuwa Ann Wangeshi. Acha nipishe jukwaa kwa zangu wa habari za saa 7 kamili akadadavue yanayojiri kule nje. Tupatane jioni saa 10 alasiri. Kwaheri.